Minista wa wajiria Peter Munyani we ura ugiria timushimani uri ya matafani iria mukawa inewa alamada wari wa aminista kuma gitaruki ya Mount Kenya kwa liriria shigi uthi wa nabere noshi uri ya shira umirakiri ya gea tumire mwagi waki ujure agego ito mushimani ini ushio kuona unake ya umite gitaru inikia Mount Kenya. Ile igine tunasikia mimi ziko dani. Mimi kazi yangu ni moja. Kazi yangu ni kwenda kwa mkulima. Kazi yangu ni kuhakikisha maneno ya mkulima tumeweka nguvu. Kiujuri akiaria kaunti ya Kwale augite we yakoreto akirutira mwingi wira na dare mushamani yuni yoshio wala mada. Hiyo igine ya siasa munabaki yasha tu. Siasa haitakwisha. Itakuwa hii leo kesho ile ingine. Hii ikitokea ingine. Kwa hivyo tutaendelea kusikia mengi, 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 lakini mimi nataka kukaa chini ya maji. Wafishi ya DCI ni oiretite ya Minister Peter Munya, John Musheruna Sisili Karioki, makirikana ni mashamani etia gufaga ure ya meku gera munini wa President William Ruto Gero. Nariu abugi ya mweni manyururi etia kiri ya marauganeo higa wa minister ya makimaririkani ya tia minister matuga tagafururi mugima editi gitarukina. For those of us who have no cabinet ministers from our regions, when and by whom will the meeting to discuss the development of our region be convened? Mareda a minister ya matariri ya fururi kiri ya maragiriri ya nanikiki gya tumire uthi wa nabere wagatagateka fururi weko odhiri ine na gutiga a minister mwe agitaruke u. Hati inaonyesha ukweli kuwa walikuwa na panga maneno yao na hii maneno vile imetoka na Munya amekubali mwenyewe. Walikuwa na panga nini? Riu abugia ya mareda a minister shio matigewira, oho magi kuwa munini wa President William Ruto, ni akureto wagi ikirio miyario igionani ya ugo atikorewe. It started in Lamu when somebody said that the DP's name will not be in the ballot. In Nyeri, his security detail were taken away. Rohogirwa ududhuri ya DCI ni rurumeto gotu waridhi ya ududhuri ya waona bere kuona munini wa President William Ruto dare aradekithi ya domireli nao. Na rifoti ili ya ikinye ile medha ya Inoro TV yugete ati Ruto augete munene wa rohogirwa DCI George Kinoti nowe ugeo ya domireli kumakorewe. Haduini ha Inoro TV jitaguo Harun Joroge wa Maina.